Hii siyo swali bali anataka kuongezea. On the issue of Christians becoming servants. Kwa sehemu ambayo Mkristo kuwa mtumishi. It is considered inalinganishwa that for me to serve, kwa wewe ama kwa mimi kutumikia Mungu, for me to reach others, kwa mimi kufikia wengine, for me to do good to the community, kwa mimi kufanyia vizuri wana kijiji, I must have a title. Lazima niwe na kiwango fulani kule kanisani. In a church, maybe I'm a church member. Pengine kanisani mimi ni muamini. So I cannot do anything just because I'm not a pastor, I'm not a deacon, I'm not an evangelist. Kwa hivyo siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu mimi si shamanzi, mimi si mwinjilisti na mimi si pastor. I am bringing this to our attention. Naleta hii kwa ajili ya wapendwa. So that as our teacher is emphasizing, vile mwalimu wetu anaendelea kueleza, we get to know that we are all servants. Nataka na tujue ya kwamba sisi wote ni watumishi. In every capacity God has placed us. Katika ile kiwango ambacho Mungu ametubariki sisi. The work of God is failing in our churches, especially in our region here. Kazi ya Mungu haikamiliki kanisani kabisa kabisa mahali hapa kwetu. Because if I'm not entitled of doing this and this in the church, kwa sababu kama sina jina la kufanya hiki na hiki katika kanisa, I am not a minister. Yani mimi sio mhuduma. Thank you. Okay. So God is not just asking minister to serve God. Sasa Mungu anauliza mhuduma kumtumikia. Haulizi tu. Any Christian should serve God. Yale kila swali lolote inastahili kumtumikia. So it's not some Christian, it's every Christian. Sio waamini fulani, lakini kila muamini. And even greeting someone, welcoming someone, and making them happy in the church is also serving God. Hata pia kusalamia wenzetu na kuwakaribisha kanisani, ujue hiyo pia ni kumtumikia Mungu. And caring for them and helping them is also serving God. Na pia kuwajali, yani kuwatia moyo, pia ni kumtumikia Mungu. Strengthening the Christian faith is also serving God. Pia kuwatia nguvu na yani kuwainua katika imani, hiyo pia ni kumtumikia Mungu. Okay, so it's not any, doesn't have to be big things. Itakani ufikiria ufanye vitu vikubwa ndio Mungu akuwe. But as Christians we want to go higher in our ministry. Lakini katika kwa sababu kama Wakristo tunatakana tuende juu katika huduma wetu. When you can help one person then you can help a group of people. Tunataka tusaidie wenzetu ili wapate kusaidia kikundi cha wengine. When you can help a group of people then you can help in a meeting. Kwa hivyo wanaposaidia kikundi fulani kama sales hall, nini ushirika, na hao pia watasaidia mikutano mikubwa. And if God has given you some good teachings, then you can spread it to more people, more churches. Na kama Mungu umejaliwa kupatiwa mafundisho mazuri, inatakana ufundishe watu wengi. Now if some of you learned this teaching these few days and said, I want to spread these teachings, you can tell me and I can help you to do it to more churches and countries. Kwa hivyo kwa wale ambao mnapokea haya mafundisho, ikiwa kwamba utatiwa moyo wa kutaka sasa kufikia watu wengi na makanisa mengi, unaweza kuongea naye ili apate kukusaidia pia. Yeah.